nasema VIP festive season. Yes. Ulikuwa unasema ngapi kila mwezi? 540 kila mwezi peke yake. Sasa uko nazo ngapi? Hakuna. Gai. Kwani ulishazikula zote? Hata ilienda sasa choo. Sasa wewe utapiga sherehe na nini? Ndio inanikula akili. Ni pesa ngapi imetutosha kupiga sherehe kuanzia 25th hadi 1st? Tufanye budget. Si unakuanga mtu wa mathematics? Yes. Wewe nipe tu rough estimate. Kati ya 1830 mpaka 1.2 million. Worry no more bro, niko na milioni 3 kwa account. Tutumie. Hata ndio nilikuwa nataka kukuambia tutatumia hiyo. Hiyo ni sawa. Na sasa uko wapi? Niko hapa. West Pokot ama? Yes. Mimi nilikuwa naona tufanye hii party Nairobi. Hapo umeanguka. Kwa nini? Kwa tena na Nairobi. Wewe unajua ni kwa nini nimechagua Nairobi? Kwa nini? Niliambiwa tu uko kwenye hata swimming pool peke yake hamna. Keep walking, shut your ears. Wachana watu waongee mpaka wachoke, siku moja watalala. Kwa hivyo mko na mabunga la mtu anaweza fanyia party? Eh! Hey. Zinakaa aje? Moki, iko na choo karibu sirini. Inamaanisha watu watakana kukula kula na kwenda choo sayo sayo. Si maybe hizo choo ziko tu ground floor peke yake. Iko na choo ground floor. First floor imejaa choo. Second floor iko na choo. Third floor iko na choo. Ama ni zile choo zinanga maji? Huko na maji bwana. Hata mkitaka sasa kukula kula na mulesa lesana. I'm sorry. Na kuna VIP kama mimi. Kuna ngine ya 3 bedroom pale. Foma kama nalikuwa nalala. Hata mimi nalala ndani saa hii. Unaonaje nikitumia hiyo? Mimi sina. Sasa message yako kwa market crashers ni gani? You are going to be dealt with accordingly. Itabidi sasa tutafute bouncers. Mimi na deal na kila mtu. Unawezana na hao watu kweli? You don't know me very well. Nitajua vizuri hiyo siku. When are you coming? Ulikuwa unaona siku gani ndio poa? Wednesday. This week ama next week? Next week. Chief General Commander. My friend. Wewe unanifollow social media? Yes. Gani na gani? Facebook na kwa YouTube. Mbona Kenya nimepost huko? Yes. Nimepost nini? Pombe. Hizo drinks umeona hapo ni za 3 million. What are you talking about? Wewe huwezi nunua drinks za 3M? Siwezi. Mbona sasa nazitaingia kwa mwili yako? Haiwezekani kitu kama hiyo. Ya pesa ya juu kabisa yenye wewe ukunywa ni ya pesa ngapi? 300. Tuma mchango basi tununue chesa. Kwa siwezi kukutumia mchango. So unataka tuiteramishe dry? Sasa nitabidi niwapatie tu maziwa sababu. Komanda siwe ni mstinji yaki. Ama ni kusota umesota? No. No. Wewe unaona pesa ngapi kwa mwezi? Over 3 million per month. Kumbe unakuanga tajiri hivi? Naweza kununua gari kama kiatu. Kama kiatu. Na ulitoa wapi tactics za kuunda do mingi hivyo? Uliza Mungu hiyo maswali. Lakini kubali tuwe ni mkono gamu. Mimi? Aii, how? Juu unakataa kutushikia chesa unasema utatupea maziwa. Mimi huwezi kuniconvince kama mjinga. Oya, Man UK? Eh? Unajua vitu nimebuy za 25th hadi 1st? Sijui. Hizi hapa zione. Ai. Wenzangu. Shida tu nilisikia kwa media ya utakuwa for the whole month. Cha media waseme vile wanataka kusema. Don't be bothered about small things, my friend. Kumaanisha uko very much available. Eh. Alafu professor amesema tusi-invite wazee. Mimi sio mzee sana. Wewe tumekuweka kwa hesabu. Bas. Oya, Willy? Eh? Kuna watu hapa wamenitumia message ati wewe huwa haupati. Hiyo ni uongo ya mchana bwana. Mimi nikadhani hata ni ukweli. No, hiyo hapana. Sitawahi amini hao watu tena. Hawa ni manabii ya uongo.